Moja ya taarifa kubwa kabisa asubuhi ya leo ni taarifa inayotoa katika ofisi ya waziri mkuu wa Israel ambaye ni Benjamin Netanyahu. Sasa ofisi ya waziri mkuu imethibitisha kwamba makazi ya kibinafsi ya waziri mkuu huko Kaisaria yalilengwa katika shambulio la ndege isiyo na rubani kutoka Lebanon mapema leo asubuhi. Katika taarifa fupi, PMO inasema kuwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu na mkewe Sara hawakuwa nyumbani wakati wa shambulio hilo na kwamba hakukuwa na majeruhi katika shambulio hilo. Ndege zingine mbili zisizo na rubani zilizorushwa kutoka Lebanon asubuhi ya leo ziliangushwa na ulinzi wa anga wa Israel na kusababisha ving'ora katika eneo la Tel Aviv. Hatua hii imekuja baada ya mashambulizi mengi zaidi kupitia kundi la Hezbollah kurusha roketi zao katika nchi ya Israel, hasa katika mji mkuu wa Tel Aviv na miji mingine kama Haifa, ili kutekeleza mashambulio ya kulipiza mauaji ambayo Israel imeendelea kufanya kwa Palestina na wanajeshi wa kundi hilo la Hezbollah pamoja na kiongozi wao ambaye aliuawa siku za hivi karibuni. Sasa bado waziri mkuu Netanyahu hajaweza kutoa kauli yoyote juu ya tukio ambalo linaendelea kwa hivi sasa, na hatua hii inatokea kufuatia mzozo mkubwa sana katika Mashariki ya Kati kufuatia Israel kuweza kuwashambulia Hezbollah kwa hivi sasa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa taarifa nyingi mtazamaji, basi usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.